telling him handsome? Would I be adding him cute? Mimi, you could be adding him cute. Count me out. Wait, so smile. Look at me, mistake could do go kiss your hug up. Mistake kiss your hug up. Keep it. Unanizesha mimi kwe sasa mumama. Penny nani unanitoka Charlie? Veni. Unafanya nini huku? Toka kwangu babe. I'm 16 till I decide. Pole mama mimi ni yako. See out going. Then let him go out. Utajiongelea aje kwa dawari? Kwa nini unadanganya na ati umeoa? Ukikuja hivi, you are happily married couple, mnapendana, mulikuja kuona nani? Mom. Marriage counselor, mom nani? Wee, mi si mbaya. Mi si mbaya, ni watu tu wako wananisaroundi ndio wabaya.